Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo vipindi fupi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa ya Dodoma, Singida, Mbeya, Songwe, Njombe na Iringa. Na kwa usiku huu mpenzi mtazamaji ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya kusini mwa nchi yetu na maeneo ukanda wa pwani ya kusini, kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi fupi vya jua kwa baadhi ya maeneo. Wakati maeneo ya mkoa wa Ruvuma, kusini kwa ukanda wa pwani na mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi fupi vya jua katika maeneo machache. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na sasa tuangalie utabiri wa siku nne zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.